Na mtazamaji, karibu tena baada ya pumziko fupi. Tunaporejea kwenye gumzo letu la siku ya leo, ni kuhusiana na mgomo wa walimu wa sekondari ya msingi, ambapo tunaye mgeni wetu hii leo ambaye tutakuwa tukizungumza naye moja kwa moja. Lakini kwanza kabisa, karibu sana mgeni wetu ambaye po wengi wametarajia kwenye gumzo hili kuzungumzia na swala hili la mgomo wa walimu. Karibu sana, ujitambulishe kwa watazamaji wetu. Okay, asanti sana kwa mwaliko. Kwa majina ni Bwana Ndegwa. Naam. Mwalimu wa shule za sekondari ya awali, JSS. Naam. Hapa Nairobi. Okay. Naam. Karibu sana hapa ndo studio zetu ambapo leo tuko na gumzo kuhusiana na mgomo wa walimu wa sekondari ya msingi. Kwanza kabisa, wengi wangependa kufahamu majukumu ya mwalimu wa sekondari ya msingi ni yapi, japo kwamba wengi wanayafahamu kwamba wameteremshwa kutoka kwenye yanahusiana na mafunzo ya sekondari, lakini kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimeweza kutofautiana. Labda kwa kifupi, kwa mwanzo tu, labda majukumu ya mwalimu wa sekondari ya msingi ni yapi? Asanti sana. Majukumu ya mwalimu wa sekondari, wa junior secondary na wa sekondari ya awali ni sawa tu na yale majukumu ya mwalimu wa kawaida. Licha ya kwamba tofauti labda ni hatujawahi kuwa na kitengo hiki cha sekondari ya awali. Na izingatiwe kwamba walimu hawa ni wale walimu ambao walikuwa katika shule za upili baadhi yao. Kweli. Kisha wakateremshwa kule chini ili kuja kushughulikia wanafunzi wa sekondari ya awali. Kwa sababu pia mtaala ule, wale wana uzoefu. Kweli. Kwa hivyo kando na majukumu ya kawaida ya mwalimu, majukumu ya mwalimu wa sekondari ya awali kwa hakika ni mazito. Ni mazito sana. Si kawaida. Kwa mfano, ukizingatia kwamba mtaala huu ni mtaala ambao hatujawahi kuwa nao. Kweli kabisa. Na tunazungumzia kwamba mtu ambaye huyu ni mwalimu ambaye amehitimu, amefuzu, kisha amefanya maybe masomo yake mawili. Kweli. Kwa mfano labda ni Kiswahili na somo lingine. Kisha huyu mwalimu bado ana majukumu mengine, kusomesha masomo ambayo ni mengi sana. Kwa hivyo majukumu ya mwalimu huyu ni mengi. Na ni mengi sana. Naam, lakini tukiangazia Bwana Simon mwalimu, ni kwamba hususan ukiangalia mfumo huu wa CBC, labda kwa sasa ina maana kwamba umeingia sana kwenye majukumu ya walimu wa sekondari ya msingi. Je, labda hapa kwenye mafunzo na kuweza kubadilisha mfumo huu ambapo umeleta CBC ndani, je, unaathiri vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya walimu ambao labda hawajapitia mafunzo yote kikamilifu. Je, kimafunzo labda CBC inahusiana na walimu wa sekondari B? Okay. Ukizingatia kwamba mtaala huu ni mpya, hao walimu wamekuwa wakipelekwa katika zile refresher courses. Wanafunzwa jinsi ya kufunza yale masomo ya kila baada ya muhula. Kweli. Watu wanaenda kusomeshwa, sio? Kwa hivyo tuwezi sema kwamba huyu mwalimu ambaye hana ufahamu wa lolote ni mwalimu ambaye anafahamu vizuri. Anafahamu kabisa. Ila tu utapata kwamba anazidiwa kikazi. Kweli. Huyu mwalimu anafaa asomeshe masomo mengi. Na pia ukiangalia idadi ya walimu ambao wako pale katika shule hizi za tunaongelea za junior secondary. Naam. Ni wachache. Naam. Mwalimu mmoja anashughulikia masomo zaidi ya tano. Unapata kwamba ule mwalimu wako na mzigo mzito. Kweli kabisa. Na ndio maana ukiwaona kule mtaani wanagoma, wanajua kile ambacho kinawakabili. Labda kwenye mikataba ya uajiri, ni kwamba wengi walikuwa wanasema mko mmepewa kandarasi za kudumu. Na imefikia vipi mpaka ikaadhiri masomo sasa, ambapo labda mligatuliwa kwenda kwa kaunti? Ni kwamba serikali kuu haihusishwi sana na nyinyi, lakini kaunti ndio inahusika sana kwenye uajiri wenu. Mwanzo ningependa kusema hivi, swala la walimu ni swala la kitaifa. Kweli. Kwa hivyo ili elimu haijagatuliwa. Kwa hivyo unapata kwa mfano, hao walimu ambao tunaongelea kuhusu wa junior secondary school. Naam. Ni walimu ambao wameajiriwa kwa kandarasi. Na hii kandarasi tuliweza kuikubali. Naam. Mwanzoni mwa mwaka jana. Naam. Na kandarasi, kulingana na kandarasi, tulikuwa tunafaa kuhudumia under contract. Kweli. Kwa muda wa miezi 12 pekee, ambapo ni mwaka mmoja. Kisha TSC
walikuja na mambo yao, wakatudanganya, wakatulazimisha, kisha tukarejelea bado tukarudi darasani. Naam. Na unapata kwamba tulivunja sheria. Na ndiposa wakati tulipokuwa tukikaa, tulienda kwenye mahakama, tukatafuta ushauri, tukaweka kesi pale, mahakama ikasema kwamba hii kandarasi ambayo tulirejelea ni illegal. Na wakasema kwamba walimu hao wote ambao wameandikwa katika kandarasi hawafai kuandikwa katika kandarasi. Mwanzo kandarasi ni kinyume cha sheria za labor. Naam. Na ni kweli kwamba wengi wamekuwa kirejelea swala hili lizima kwa kuhusiana na mkataba wa kandarasi. Naam. Ambapo walitaja kwamba kuna baadhi ya walimu walikuwa kijaribu kupete, hata tumeona kupete kiingilia kati ikisema kwamba wanaendelea kupongeza hatua ya migomo ya walimu hao. So kwa hivyo ina maana kwamba hadi sasa uajiri wa walimu bado hujawekwa mezani, ambapo Belio Kipsang tumemwona akisema kwamba kwenye mwaka wa kifedha mwaka 2024 mwaka 2025 wana mpango wa kuajiri walimu. Kwa hivyo mgao zaidi utakapopatikana, kuna zaidi ya walimu 48,000 ambapo wanatarajiwa kuajiriwa kutoka na walimu wa sekondari ya msingi. Na hatua hii labda itapiga jeki masomo ya elimu ya msingi ya sekondari ya msingi. Lakini kwa sasa labda tukirejelea kwenye mikataba ya malipo, ni kwamba wamesema kwamba malipo ni duni, ambapo ni mishahara yao. Lakini kurejelea kwenye mikataba, wanasema kwamba wanalipwa fedha kidogo. Ni kwamba imeleta tashwishi kabisa kuhusiana na sekta hiyo. Je, unaona vipi labda wanafunzi wanaathirika? Mjaona kwamba wazazi wana ugumu zaidi kuhusiana na hili? Hili swala watu wengi sana wanaliongelelea sana. Lakini wakati tunaongelea kuhusu mgomo wa mwalimu, mwanzo huu ni mwalimu ambaye hana motisha. Kweli. Huu mwalimu mwanzo alikuwa analipwa 20,000. Kisha baadaye 18,000. Sasa hivi tunavyoongea hao walimu wanalipwa 17,000. Zile ada ambazo zinatozwa watu ambao wanapata mishahara ya 100,000 na zinatozwa vile vile huyu mwalimu ambaye ako katika kandarasi ambaye analipwa shilingi 20,000. Na hilo tu silo pekee. Mwanzo hili swala la hao walimu wa shule ya msingi. Naam. Ni kwamba sisi tumetoka tukajieleza wazi wazi. Kweli. Hivi ama haya ndio matakwa yetu. Hakuna yule ambaye amekuja akatuambia kwamba kuna hela. Naam. Hakuna thibitisho kwamba kuna wale walimu ambao wataandikwa. Mwanzo ukumbuke wanasema wametenga fedha. Naam. Hizi fedha bado hazijapitishwa. Wanafaa waje mbele zetu jinsi ambavyo sisi tunawatafuta, tunawaongelesha. Sisi tunawaambia hivi na hivi, haya ndio matakwa yetu. Pia wale wanafaa wakuje watuambie ni hivi na hivi. Kweli. Watuzungumzie. Kwa hivyo wakati unasema swala la kupet na nat, sijui mchango wao ni upi, kwa sababu vita hivi tumevipigana tukiwa peke yetu. Sisi walimu wa junior secondary peke yetu. Kwa hivyo sisi hatutaki kusikia kule kuna wale ambao wanakuja na zile tunasema zile habari ambazo si za kuaminika. Waje watuambie walimu ni hivi, tumepanga hivi, na sisi tuna court order. Sio? Kwa hivyo koti ilituamuru ya kwamba, na ikasema hii kandarasi ni haramu. Ni haramu. Serikali kama inapenda wazazi na inapenda watoto wa Kenya, inafaa izingatie agizo la mahakama. Na ni jambo la kusikitisha ya kwamba, ndugu yangu, tume hii ya TSC, licha ya sisi kuwapelekea malalamishi yetu, wale wameketi tu, ni vitisho tu pale na kule, wanasukuma wale, wanatoa barua na kadhalika. Lakini ni vibaya sana, kwa sababu wanafaa wakuje waketi na sisi watuambie iko hivi na hivi. Naam. Ni kweli kabisa. Na ukiangazia barua ambazo zimetolewa ni kwa sababu za kama ulivyotaja kwamba barua za vitisho, labda za kurejea kazini wakichukua data ambao walimu ambao hawajafika shuleni madarasani waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Labda hatua hii labda itaadhiri vipi kimasomo? Kulingana na mimi, mwanzo TSC imevunja sheria. Naam. Kuandikia mwalimu barua ya kumpa onyo ni hatia. Mwanzo koti ilisema hivi, kandarasi ni haramu. Naam. Kisha wewe unakuja unamwandikia mwalimu unamwambia kwamba umevutwa kazi ama unafaa kupeana sababu ambazo hujatokea kazini. Kwa hivyo nani anadanganya hapa? Kweli. Na unajua walimu sisi ni watu ambao tunapenda kufuata sheria sana. Naam. Na hata pale darasani wakati tunafunza watoto,
tunamwambia mwanafunzi kwa mfano ukiingia darasani unafaa uombe ruhusa, sheria za shule zinafaa kufuatwa na sisi ni walimu. Kweli. Kwa hivyo itakuwa ni vibaya sana sisi wenyewe tukienda shuleni na ila hali koti sisi ni watu ambao tunafaa kuheshimu katiba na koti ilisema hatufai kuenda shuleni hadi pale ambapo mwajiri wetu ambaye ni TSC atakuja waziwazi tuweze kuelewana. Na koti ilitupa hadi tarehe mosi mwezi wa nane. Kwa hivyo na unaona tume ya kuajiri walimu haina haraka. Nadhani ili swala la migomo ilitokea kutoka maafisa wa kliniki, maafisa wa madaktari, miungano mbalimbali za afya, lakini ikafikia kwamba ikahusishwa pia na nyinyi pia. Ikaonekana kwamba kuna baadhi ya wengi walikuwa wakitoa hisia mseto kuhusiana kwamba iwapo madaktari wataendelea kugoma, pia wanafamasia watagoma, madaktari wengine watagoma. Sasa kwa hivyo imerejelea pia walimu wa sekondari wamegoma. Kwa hivyo ni mwaka ambao labda kumekuwa na vurumai sana zaidi kuhusiana na uajiri huu. Labda tukisema kwamba je, wazazi ambao wangependa kufahamu, je, mgomo huu ni halali? Mgomo ni halali, ningependa kuambia wazazi, mgomo ni halali. Tulifuata sheria, sheria ambazo ni sheria za nchi. Tukafuata katiba, mahakama ikaamuru na ikasema kwamba tume ya kuajiri walimu isitishe kandarasi. Naam. Na wakawapa hadi tarehe mosi mwezi wa nane. Naam. Huo ndio muda ambao tutakuwa tukizungumza nao. Na sisi lugha ambayo tunajua serikali inaelewa ni maandamano. Na ukitizama kama kwa mfano ningependa tu kuangazia ya madaktari. Wale madaktari waligoma kwa siku mingi sana. Na serikali sikuona ni kama wana haja sana. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, sisi hatutarudi kazini. Tunamwomba mwajiri wetu aje mbele waziwazi, atuambie tuko hivi na hivi. Wale ambao wanasema kwamba kuna fedha ambazo zimetengwa. Naam. Mimi sijaziona. Na hizo tu ni habari ambazo ni za kuvunjika vunjika. Kweli. Kwa hivyo sisi jinsi ambavyo tunajitokeza katika mitaa kule manyumbani, wale ambao wako mashambani, tunaeleza kwamba 17,000 kwa mwalimu haitoshi. Huu mwalimu ana familia. Naam. Huu mwalimu anafaa alipe nauli. Kama kwa mfano ukiangalia 17,000 Nairobi pale haiwezi. Juu kuna wale ambao wanaishi nyumba za 20,000. Kwa hivyo 3,000 zinatoka wapi? Kwa hivyo waje tu waziwazi, waje watuambie jinsi ambavyo tunawaongelesha. Na ukumbuke kwamba maandamano ni halali kwa sababu maandamano iko katika katiba. We have the right to picket. Kweli. Na ni maandamano ambayo ni ya amani. Okay. Na zaidi ya yote ni kwamba wengi wamekuwa kitazamia hatua zipi TSC ambayo imepeana. Kuna hatua ambazo labda TSC imepeana jinsi ya kushughulikia migomo yenu na maandamano yenu. Je, imekuja ikazungumza na walimu wa sekondari ya msingi, imekaa na wakuu KUPPET na KNUT ambapo ni vyama ambavyo vinawashirikisha nyinyi? Kwa kusema kweli, ni jambo ambalo ni la kusikitisha kwamba mwanzo TSC ambao ni waajiri wetu, swala hili la mwalimu wa junior secondary kugoma ni kama wameligomea. Wametia masikio nta. Hawataki kusikia lolote. Sijui wanangojea amri ya nani. Sijui kama ni amri ya rais. Kwa sababu wamenyamaza. Na ni vibaya sana wakati ambapo tume ya kuajiri walimu inanyamaza. Wazazi pia nao wanafaa wajiulize maswali mengi. Iwapo mwajiri wa mwalimu ananyamaza, je, hatima ya wanafunzi wetu ni vipi? Ni kweli kabisa. Kwa hivyo hakuna ule, tunaweza sema hakuna mawasiliano rasmi ambayo yametoka katika TSC kando na vitisho. Zile barua za kutishatisha watu pale kuwatia uoga, wajae tumbo joto. Lakini tunajua kwamba sisi ni watu ambao tunapenda kufuata sheria. Na sisi ni watu ambao, walimu ni watu ambao wanapenda sana kusikiza. Kweli. Na sisi hatuna shida. TSC wakija watuongeleshe, tuna viongozi wetu. Viongozi wako pale, tunawatafuta, tumeenda kule headquarter, tumeandamana tukaenda TSC. Hakuna hata mmoja aliyeshuka kule kuja kutuongeleza. Kwa hivyo tunaweza sema ni kama wamelifumbia mambo jambo hili macho. Okay. Na labda tukizidi kusongea kuhusiana na masuala haya. Tumeona KUPPET. Chama cha KUPPET ambapo kimekuja kikijitokeza wazi. Matawi mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali ikiwemo Kericho na sehemu zingine. Wamesema kwamba wapo mbele kuunga mkono mgomo wenu. Kwa hivyo ina maana kwamba pia wao wanataka mpate nafasi hiyo ya uajiri pia. Inaonekana kwamba pia wameunga mkono nafasi hiyo. Kwa hivyo mpo
kwenye nafasi ya kutetewa. Lakini inakuja swala ambapo sasa sisi kama wazazi ambao wanajiongelea kuhusiana na watoto wao. Je, swala hili la mgomo ambao umefikiana na mahakama kwamba imewapea muda mpaka tarehe mosi mwezi wa 8 kama ulivyotaja. Je, hautaona litaadhiri mfumo huu ambao umewekwa kama shule ya msingi sekondari? Hautaadhiri masomo yao? Swali hilo ni nzuri sana na si kupenda kwetu kuandamana. Na ni vizuri tuseme ukweli wazi wazi ya kwamba mwalimu ambaye hana ile ari ya kufunza, naam, hakuna matokeo ambayo yatapatikana. Kweli. Na kumbuka hawa ni walimu ambao wamehitimu, na tuna wakati tuliajiriwa katika kandarasi tulijitolea tukajitoa mhanga, wengine wetu walikuwa katika shule za upili. Kwa hivyo walijitolea mhanga kurudi chini ili kusaidia mtaala huu. Na kumbuka kwamba hizi ni zile hatua za mwanzo za CBC. Hawa kweli, ambao tunaongelea grade ya 7 na grade ya 8. Tunaweza sema hawa ndio waanzilishi wa CBC. Na ndio waanzilishi. Na ukiona serikali ya kwamba imetulia na pamoja na tume ya kuajiri walimu haina haina mipango yote mikakati ile ambayo ni murwa katika kushughulikia swala hili, unapata kwamba ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Kweli. Kwa hivyo wale ambao wanasema wanatuunga, ni kweli kuna walimu, muungano wa walimu, wale wa KUPPET na NAT, na katika kaunti, baadhi ya kaunti kama kwa mfano umevyosema Kericho, kuna wale ambao wamejitokeza kuunga mgomo huu wa JSS. Lakini nimesema kama vile nilivyosema pale awali, mambo haya tulianzisha sisi wenyewe. Kweli. Hawa KUPPET na NAT wamesubiria wakati ambapo sisi tunaelekea kufika pale mwisho. Naam. Ndio wanajitokeza. Kwa hivyo vita hivi ni vyetu, hatukatai wasitusaidie. Lakini ukitazama hata katika gazeti waliandika pale, wakasema KUPPET was it not ina support maandamano ya walimu wa JSS, lakini unapata pale wanasema lakini warejee darasani. Lakini warejee. Mbona turejee darasani? Sisi ni watu ambao tunafuata koti na tunaheshimu katiba. Tutazidi tu hivyo hadi pale ambapo matakwa yenu yatatimia. Matakwa yetu yatatimia. Labda Bwana Simon, kabla mdo hujatupa kisogo kuhusiana na swala hili nzima, ni kuhusiana na mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 ambapo tuna mwezi mmoja ambao umebakia ili bajeti ya mwaka mwingine kusoma. Na Belio Kipsang tumemwona akisema kwamba kwa sababu TSC haijazungumza, ina maana kwamba labda wanangojea bajeti iweze kutengenezwa. Je, ipo haja ya kusubiri kwanza baada ya bajeti kusomwa alafu ndo muweze kujua hatima iliyoje, ama mtaendelea bado au la? Ni jambo la kusikitisha. Mwanzo tunajua kwamba tuna deal na serikali ina gani. Kweli. Hii ni serikali ambayo imeahadawa na nchi sana. Na kusema kwamba tusubirie bajeti isomwe ni jambo ambalo huo ni kama kuota mchana, ndoto ya mchana jinamizi. Mara mingi hiyo ni ndoto ambayo ni ya kutisha. Kwa hivyo hatuwezi tukasubiria. Mwanzo kuna zile hatua ambazo zinatumika na wabunge wetu, kuna zile hatua ambazo zinafaa kufuata wakati wanaunda bajeti, sio? Hatujaona mahali wakisema kwamba wametenga. Kweli. Katika ule mswada kabla iwe sheria, hatujaona pale ambapo wametenga wakasema kwamba hizi ndio fedha ambazo zitatumika katika kuwashughulikia wananchi ambao ni walimu ambao wanaandamana. Kwa hivyo bajeti lazima watu waeleze, waje waziwazi watuambie, na tulisema hatutaki washughulikie walimu nusu. Koti imesema kazi ya kandarasi ni hatia, ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo waje watuambie wako na fedha kiasi gani. Na kama watushughulikii sisi ambao ni 1046 pamoja, basi hatuna la kusemezana na wao. Naam. Ni kweli kabisa. Nimeona wengi wanaendelea kutazama swala nzima kuhusiana na kipindi chetu, kuhusiana na mgomo wa walimu wa JSS, ambapo wengi wametoa maoni kadha wa kadha kuhusiana na hali ambao wazazi wanapitia changamoto kuhusiana na watoto hawa, kwa sababu wanasema kwamba iwapo mtaala huu serikali ndio iliyoanzisha kupitia TSC, inafahamu hili, ilipitisha kwenye kuhusiana na katiba na sheria, na pia mahakama inajua hilo. Ni kwamba sasa inarejelea pale ambapo sasa nafasi ya mtaala huu haipewi kipaumbele. Na nadhani kufikia sasa, je, labda kwenye taswira yako, unaonaje mtaala huu, utafaulu ama bado pia utarejelewa kama ulivyokuwa awali?
Swali nzuri na nashukuru kwa hilo, lakini ningependa kusema hivi. Hii serikali ambayo tunaongelelea ni serikali ambayo ni ya maajabu sana. Naam. Mwanzo hatujui priority zao ni gani. Kweli. Elimu ni uti wa mgongo. Mwanzo hawa tunaongelelea kwamba ni grade ya 7 na 8, hawa ndio watakuja kukua kizazi ambacho ni cha hapo mbeleni, sio? Kwa hivyo wakati tunapata serikali inazembea, wizara ya elimu inazembea zembea, ni kama haijui kile ambacho inataka, unapata kwamba mustakabali wa wanafunzi hawa itakuwa haieleweki. Kweli kabisa. Kwa hivyo ni vyema sana waje waziwazi wachangamkie swala hili. Kwanza nimesema kama vile nilivyosema pale awali, mtaala huu uko mwanzoni. Naam. Hawa tuko nao grade ya 7 na grade ya 8 ndio watoto wa CBC. Ndio mwanzilishi wa CBC. So ni kama kujenga nyumba. Wakati unajenga nyumba unahakisha kwamba msingi ni thabiti. Kweli. Je, ni msingi gani ambayo serikali inataka hawa watoto wakuwe nayo katika maisha yao ya baadaye? Kwa hivyo ni hali ambayo ni ya kusikitisha kuona kwamba serikali inalegeza tu. Utapata kwamba mambo haya ni kwa sababu ya kisiasa. Watu wengi ambao wanashughulikia mambo ya CBC, mambo ya walimu kuajiriwa, utapata kwamba watoto wao hata hawako, hawafanyi, hawasomi hapa Kenya. Wengine wao wanasoma kule ugaibuni. Kwa hivyo utapata kwamba ni ule mtoto wa mlala hoi anaumia. Na walala heri kule wanafanikiwa kule majuu. Kwa hivyo serikali iache kuwa adamant. Wanafaa waamke katika usingizi ambao wako. Jumwanzo ni kama hawajali. Hawaoni umuhimu wa CBC. Na tumesema ya kwamba hawa ndi waanzilishi. Kweli. Na mwanzilishi anafaa kuwa thabiti. Naam. Na wakati inatokea kwamba yule ambaye anaanzilisha na msingi ambao si thabiti, unapata kwamba ile nyumba hakuna mali tena. Labda kabla muda hujatupa kisogo ni kuhusiana, manake muda umeendelea kuyoyoma. Je, swala hili ambalo wazazi walikuwa wanasema kwamba CBC irejelee tu kama kawaida, mbona kuna hatihati, kuna maswali si tofauti kuhusiana na sekondari ya msingi, sekondari ya kutwa, sijui sekondari nyingine. Unaona sasa hapo mtaala ukageuzwa, masomo imekuwa tofauti. Unaona? Je, nafasi hii ambao walikuwa wanajadili kwamba iwapo haitaweza baada ya kuiweka kwenye majaribio, labda kuna matokeo yapi ambao labda yalitokea baada ya kuweka majaribio mtaala huu? Swali nzuri, na ningependa kusema hivi. Sasa tunaongelea kuhusu miaka miwili. Sasa ni miaka miwili. Miaka miwili, sio? Na tuko na baada ya muda mfupi tutakuja kupata lile zao letu la kwanza, sio? Kweli. Kwa hivyo hii ni treni ambayo ishamwananga. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Iwapo serikali iliharakisha mtaala huu, hayo ni yao. Kwa hivyo ni kama tu vile ambavyo unavyoenda kuoga. Naam. Ukishavua nguo itabidi umeoga. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Naam. CBC treni ishaondoka. Shangwa nanga, kwa hivyo ni tungangane na hizi changamoto ambazo ziko, na serikali iko na pesa. Na mambo haya ni mengi, lakini yanaweza tatuliwa tu kwa mambo machache. Kweli. Naam. Labda kuna wengine walikuwa wanasema kwamba licha ya kwamba walimu wa sekondari ya msingi wanagomea kuhusiana na uajiri pamoja na upandishwaji mishahara, kuna baadhi ya matakwa ambayo labda nyinyi mnayataka zaidi ya hayo. Labda kuna yenye ambayo labda mmeyazungumzia, japo kuna baadhi ya wazazi labda wangetaka kufahamu na pia TSC iweze kujua. Masuala yetu si mengi. Na jambo la kwanza ambalo sisi tunapendekeza ni kwamba TSC ifuate sheria. Naam. Na sheria inasema kwamba ile kandarasi ambayo tunayo na wao ni haramu. Kwa hivyo kwa kuzingatia zile sheria ambazo ni za nchi na kufuata amri ya mahakama, wanafaa tu pe kandarasi za kudumu. Naam. Sisi walimu wote. Si kutugawanya. Naam. Jumanzo wamesema mchakato wote ni haramu. Kwa hivyo hakuna cha kusema kwamba tutaajiri hawa tuache hawa, sio? Hawa wote ni haramu. Wote wanapewa kandarasi za kudumu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tungependa kusema hivi. Ukizunguka katika tuna makundi mengi sana, unagundua kwamba kuna wale walimu ambao wamehitimu vyuo vikuu hivi majuzi mwaka ya 2020, 2021, lakini wale wameshapewa kandarasi za kudumu. Naam. Na mara ya mwisho ambapo TSC ilitangaza kazi za mwalimu wa kandarasi ya kudumu ilikuwa 2022.
Kwa hivyo swali tunalojiuliza ni wale ambao wameajiriwa mwaka jana, wameajiriwa mwaka huu, waliajiriwa na kandarasi ipi ambayo hawa walimu ambao wako katika internship hawawezi pewa? Je, kuna mchakato upi ambao ulifanya kwenye uajiri wao? Kwa sababu kama kuna baadhi waliajiriwa na wengine hawajaajiriwa, je, kuna mchakato upi uliofanywa ama kuna vidhibiti vipi ambavyo vilizingatiwa ama vipenge vipi? Hakuna kitu ambacho kilizingatiwa mwanzo. Utapata kwamba tume ya kuajiri walimu ni tume ambayo siku hizi ni ya maajabu. Ni kama imekuwa ni tume ya wabunge. Naam. Wabunge wanapewa barua, wanaenda wanapeana kwenye mazishi, wanapeana kwenye harusi, wanapeana kwenye birthday. Kokote tu kule kule, hata barabarani wanapeana. Na ni jambo la kusikitisha kwamba even the minister, the cabinet secretary wa elimu, yule bwana Machogu. Kuna kanda ambazo zinazunguka kwenye mitandao akipeana barua hadi anasema anaitisha nani mwingine anataka barua. Kwa hivyo unapata ya kwamba hii tume ya kuajiri walimu pamoja na wizara ya elimu ni kama wanalipuza sana jambo hili. Na ni jambo la kusikitisha kwamba mwalimu hapa hiyo kipaumbele. Labda kwa kumalizia bwana Simon, ili tuweze kusonga mbele na baadhi ya mambo mengine. Je, labda kwa mtazamo wako ni swala lipi ambalo labda ungependelea sana kwa kumalizia tu na kuweza kuchangia mengi kuhusiana na hili? Ni swala gani ambalo labda ungependa serikali, TSC pamoja na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya elimu waweze kulifanyia kazi na waweze kuweza kufanyia kazi ya maana kuhusiana jinsi ambavyo matakwa yenu yanavyoendana nalo? Asanti sana. Matakwa yetu si mengi. Sisi kulingana na koti ilisema kwamba kandarasi ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo walimu hawa wapewe kandarasi za kudumu. Tukishapewa kandarasi za kudumu, sisi tutarejea darasani. Changamoto siku zote hazikosi. Zile changamoto zingine za mtaala, kushughuli mambo na masomo, tutajikaza pale ambapo tutaweza. Kweli. Pale ambapo hatutaweza, pia serikali inafaa ijue ya kwamba hawa walimu ambao ni 1046 hawatoshi. Hawatoshi hata. Kweli. Maanake shule ni nyingi. Shule ni nyingi. Kama kwa mfano katika shule ambayo nasomesha tuna wanafunzi 600 na tuko walimu 7. Kwa hivyo niambie kutaenda vipi pale? Itakuwa vigumu sana. Na unapata serikali ya kwamba inasema haina pesa za kuwapa hawa walimu kandarasi. Naam. Je, wale wengine wataajiriwa na pesa zipi? Naam. Kwa hivyo tungependa kuambia TSC na Ministry of Education ya kwamba swala hili waache kulipuuza na wazingatie kilio cha walimu iwapo wanapenda masomo ya Kenya na ambayo ni kizazi cha kijacho. Naam. Naam, shukrani sana bwana Simon kwa kuweza kufika kwenye studio zetu. Wenye mjadala hususan kwenye mgomo wa walimu wa sekondari umeweza kutufafanulia kwa kweli kimapana kuhusiana na hali halisi. Unajua kuna baadhi ya watu ambao labda wangependa kufahamu ni kipi ambacho kimekuwa kikiweza kuadhiri walimu hawa ndio wasirejee kazini. Imekuwa ni fumbo ambalo tumelifumbua kutokana na gumzo hili, kwa sababu kuna wengi ambao wametazama wakaona ni heri walimu hawa waweze kupewa kandarasi ya kudumu na pia mishahara ambayo ni mishahara ya mizuri ambayo mwehitaji. Na ni swala ambalo mtazamaji limekuwa ni gumzo nzuri ambayo tumekuwa tukiwa naye Simon Ndegwa ambaye ameweza kupea taswira muhimu kuhusiana na mgomo huu na ni kipi ambacho kinasababisha mgomo huu kuweza kufanyika kote nchini. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ni masuala ambayo tumezingatia na baadhi ya wazazi ambao wanatazama kipindi hichi wameweza kung'amua kuhusiana na swala hili la mgomo wa walimu wa sekondari. Na hivyo basi bwana Simon tunasema shukrani sana kwa kufika studio zetu. Tunashukuru pia kwenye mwaliko mwingine tutatarajia kuzungumzia mengi hususan kama baada ya TSC kushughulikia masuala yenu tutarejea ili tuzungumzie ni yapi waliyotekeleza, ni yapi ambayo yanastahili kutekelezwa ama ni baadhi ya masuala ambayo mmepinga ama kuweza kupitisha. Ni swala ambalo ni nzuri sana kuzungumzia ili tuweze kupata ueledi kabisa. Labda tu kwa kumalizia kabla umalize. Naam. Ningependa kuambia wale walimu ambao wako katika kandarasi kama mimi. Naam. Msikubali kutishwa. Sheria iko katika upande wetu. Naam. Tuzidi kukaa nyumbani, tuzidi kuandamana, maanake hiyo ndio lugha ambayo serikali ambayo tuko nayo inaelewa. Na kwa wazazi ambao wako nyumbani nafahamu juu ya kwamba wale watoto wetu jumazo pia sisi tuna watoto. Kweli. Wale watoto wetu wanafunzwa
elimu ambayo ni bora elimu, ila si elimu bora. Mwanzo walimu hawako, wale walimu ambao wamehitimu hawako. Kwa hivyo pia nyinyi mkae mkijua kwamba wanafunzi wetu hawasomeshwi, wana changamoto. Wanafunzwa, wale wanasema katika mtaani, wanasema wanafunzwa na ulimwengu. Wanafunzwa na ulimwengu. Wanafunzwa na ulimwengu. Kwa muda huu sasa wa Elimu ambao wanapokea pale, siwezi kuwadanganya. Na kama kuna walimu ambao wanaenda shuleni, utapata kwamba ule ni mwalimu ambaye hana moyo, hana ari. Hana ari ya kufunza. Hana ari ya kufunza. Na hata pia kufunza huko haendi kufunza. Haendi kwa sababu ya kufunza. Na kwa hivyo iwe taswira kwa wazazi kwamba wanafunzi hawafunzi kwa sasa hivi. Hawafunzi. Naam. Na shukrani sana kwa sababu umeweza kufumbua hili, ambapo wengi labda walitarajia kwamba wanafunzi waliotumwa shuleni wanafunzi. Lakini kwa sasa ni hayo, mtazamaji, tuliokuandalia kwenye mjadala hususan mgomo wa walimu wa sekondari ya msingi na baadhi ya masuala ya kaunti ya Garissa na baadhi ya matukio ya wiki na wikendi. Ni jina langu ni Emmanuel Marwa, na kutakia mchana mwema. Shukrani sana Bwana Simon Ndegwa kwa kuwa nasi. Asante sana. Tukue na mchana mwema. Tukutane hapa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ambapo tutakuwa tukirejelea kwenye matukio ambapo mmefanikisha swala hili nzima. Shukrani sana watazamaji wetu.